Ya, nahitaji kijiko kimoja tu, kwa hiyo inatosha. Kwa mahitaji ni ginger, tangawizi. Tangawizi, ndimu na asali. Asali ni option, kama yani ni sio lazima ukipenda, kwa sababu unaweza ukaona drinki ni chungu sana ukahitaji asali. Kwa hiyo ukihitaji asali ndo kama hivyo. Unachanganya na asali. Alafu utaandaa kikombe chako kama hivi, unachukua tangawizi. Tangawizi kijiko kimoja cha chakula kama hivi unaweka kwenye glasi yako. Amini kikombe chako. Alafu utachukua ndimu kama hivi, utakamulia hapo kijiko kimoja cha ndimu. Kimoja cha ndimu inatosha. Alafu kwa utachanganya vizuri. Unaweza ukaacha hapo kama kwa muda dakika tano hivi, sio mbaya. Tano nne sio mbaya, ili hii tangawizi ijitengeneze vizuri na ijichanganye vizuri na hiyo ndimu uloweka. Kwa utaacha kwa muda kama dakika tano hivi ili tangawizi ikae vizuri. Ukiweza hata unaweza ukaacha kwa muda wa dakika zaidi ya tano. Kwa hiyo nitarudi rafiki yangu ili nikuonyeshe ni nini ambacho naendelea kufanya, ili na wewe ujue jinsi ya kufanya. Kinachotakiwa kufanya sasa, utaweka kijiko kimoja tu cha asali. So it's your choice. Kama utapenda basi utaweka asali kijiko kimoja, kama utapenda basi utakunywa hivyo hivyo kama dawa, unafanya tukukukukukuku mpaka unamaliza. Tafadhali kama ni mjamzito, usinywe, usile vitu vya tangawizi tangawizi si nini, mpaka upate shauri kutoka kwa daktari wako. Okay, tuko pamoja. Kwa hiyo hii ndo drink ambayo unatakiwa unywe, itakusaidia kutoa minyama uzembe. Ndo hivyo hivyo vyote. Yeah. Punguza kilo, kutoa sumu mwilini, tumbo. Mtamu. Mtamu sana. Kunywa kila siku, usiku kabla ya kulala, ukishamaliza kula, na asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Kabla hujala kitu chochote asubuhi, hakikisha unafanya ndio drink yako ya kwanza. Alafu na usiku ukishamaliza kula kitu, fanya hivi ndugu yangu, ndani ya siku tatu tu utaniambia kwanza unavyojisikia mwenyewe, alafu ndani ya wiki moja tu utaniambia jinsi ambavyo umekuwa. Kila nikijacha kidogo tu dakika mbili najikuta naanza kurenepa. Kwa sitaki hivyo vitu kabisa. I hate unene. Okay. Ni tamu sana, utajutia kunywa kila siku. Okay, ila kapilipili tu kwa mbali kwa ajili ya tangawizi. Ciao, I love you. Stop subscribe.